nateseka. Na hii koti ningependa ijue kwamba nateseka. Hivi nina siku ya pili sijakula, sijaoga kwa sababu nimefungiwa 24/7 kwa dark room. Na nikijaribu kuongea na authorities, wao wenyewe mkubwa huyu, mkubwa huyu, mkubwa huyu ndio wanaambiana wafanye hivyo. Nani atanitetea? Mimi nina uamuzi. Ukiona hata mmechoka na mimi na hawa wenzangu, tuko tayari mtupeleke rifaa yao. Hatuna shida na hiyo. Kwa sababu mimi nitakufa na wewe pia siku moja utakufa. Hakuna mahali utaenda. Kwa hivyo hii koti nisaidie. Mimi ndio ninaumia na ninalia. Nateswa kila wakati. Nikijaribu kuomba hata nifunguliwe jua, hata masaa, haiwezekani.